Ideas, it's a Malkia na karibu sana Malkia Foods. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza zebra cake nzuri sana kama dessert ya nyumbani hasa msimu wa sikukuu na tumaini mtafurahia na kuenjoy sana. Kwenye mahitaji yetu ya leo tutahitaji unga wa ngano, chumvi, baking powder, mafuta ya kupikia, cocoa powder, maziwa fresh, flavor nimetumia coconut, unaweza kutumia vanilla, sukari pamoja na mayai. Na kabla hujaanza process ya kwanza kisha umeosha oven lako linaendelea kuchemka, lakini pia kisha umepaka makopo yako bata pamoja na unga tayari kwa kuweka bata ukimaliza. Alafu tutaanza kwa kuchekecha unga pamoja na baking powder kama unavyoona hapa, na tukimaliza tutaongeza ile chumvi, kisha tutachanganya vizuri kama hivi unavyoona na kuweka pembeni. Kwenye bakuli lingine la kuchanganyia tutaweka mayai. Vipimo vya vitu vyote nimewekea kwenye description box. Tutaasha mashine yetu ya mkono kwenda spidi kubwa kabisa na tutachanganya mpaka yaanze kutoa mapovu kama unavyoona hapa. Yakitoa mapovu sasa tutaweka sukari na yenyewe tutaendelea kupiga kwa spidi kubwa, lakini ukiangalia vizuri utaona napeleka mashine yangu mkono wa kulia upande mmoja. Kwa ufanye hivyo, usimix kwenda yani valvalu unaenda kushoto kulia kushoto kulia, hapana. Keki zina sheria zake na ni vizuri ukazifuata. Kwa hiyo baada hapo tutachanganya kama ulivyoona mpaka iwe laini nyeupe na creamy na fluffy, alafu tutaongeza mafuta ya kupikia. Unaweza kutumia yoyote, nimetumia olive oil, tumia yote ulionayo. Tutachanganya kiasi dakika moja, and right now unaona tayari imeshakuwa laini, ime double in size, ni nyeupe and super fluffy. Sasa tuanza kuchanganya vile vitu vyetu vikavu tulivyochanganya mwanzoni, na tutaweka kwa mbili. Yaani maziwa, unga, maziwa, unga, maziwa. Ukishaweka unga unachanganya kwa spidi ndogo, usiweke spidi kubwa, na utachanganya kidogo afu utaweka maziwa afu utachanganya tena. Mimi nimeongeza tu spidi ya video, lakini nachanganya hapo taratibu sana. Baada hapo tutaweka tena unga kama nilivyokuambia, tunaweka unga kwa awamu alafu maziwa. Tutachanganya tena kama hivyo. Hakisha spidi yako iko namba moja ama namba mbili tu, usizidishi. Tutaweka tena maziwa awamu ya mwisho, na yenyewe tutachanganya kama unavyoona hivyo. Baada ya kuchanganya vizuri, hakikisha hamna unga wote uliobaki kwenye mchanganyiko wako. Tutaongeza flavor. Mimi nimetumia coconut, lakini unaweza kutumia tu vanilla flavor, ni sawa, ama flavor nyingine yoyote. Nitachanganya tu kwa spatula kama hivi and ni tayari. Sasa kwa sababu ni zebra cake, tutagawa mara mbili. Mmoja tutaongeza ile cocoa powder na tutachanganya tena na mashine kiasi sekunde kadhaa mpaka utaona imekuwa kama hapa. Hapa ipo tayari, kwa hiyo tutaendelea kwenda kulea kwenye tini yetu ya kubekia. Na hii hapa natumia tu tini ya loaf cake ya nyumbani kwa sababu ni keki ya kula nyumbani. Tutaanza na mchanganyiko mweupe, tutafuata wenye kokoa, tutafuata tena mweupe, na kisha tutamalizia na wenye kokoa. Tunaweka hivyo ili tupate zile layers tuzokuwa tunasema. Baada ya kufanya hivyo, tutatumia kakijiti na tutachanganya kama unavyoniona hivyo. Tayari naweka kama vimistari vya zebra hivi. Tutapiga kama hivyo, tutaweka kwenye moto wa 180 kwa dakika 45. Na keki yetu ipo tayari kama unavyoona, ilipasuka kidogo juu kwa sababu pia nilijaza hii container, niliweka nyingi. Takiwa keki uweke kwa kiasi, usijaze sana. Kwa sababu ni kula nyumbani haina shida, ingekuwa ya kupamba ndo tungefuata hizo rules. Keki yetu ipo tayari, tumekata, it's moist, ni tam, ni rahisi sana kuandaa kama ulivyoona, na tumaini utaenjoy. Kama umefurahia, tafadhali usahau kushare na rafiki yako, kucomment na kulike, lakini pia usahau kusubscribe kwa sababu naendelea kuwaletea videos nyingine kabambe na nzuri sana, na tutajifunza vitu vingi sana. Mpaka wakati mwingine, bye.